wananchi pamoja na askari wanaingia door to door kuhakikisha kila mwanafunzi, kila mtoto ambaye anapaswa kuwa shule ameenda shule. Na this round tumesema si pekee wale wanaenda secondary schools, si pekee wale wanaingia JSS, pia pale nursery wale wamefikisha miaka 4 wote waende shule. Mwaka huu tutasukuma wote kuhakikisha kila mtu amefikisha miaka 4, na wale wengine wanapaswa kuwa wameingia secondary na junior secondary wameweza kuingia. So kazi yetu ni kuhakikisha wote wameweza kwenda, na nafurahi kwamba sasa kuna school fees imelipwa. Sisi kazi yetu tutasukuma bila uniform, bila kila kitu. Wakifika pale tuachie mwalimu, mheshimiwa atakuja alipe school fees. Tunataka discipline shuleni. Wajua najua mko na discipline na wapongeza sana, lakini sasa kuna wengine wachache. Na mimi nashauri sana security team yetu OCS uko hapa. Imesemekana kuna mambo ya drugs. Hawa watu washikeni, mwapeleke kotini wale wanahusika.